Eh buda. Eh sina cheki unapigiwa tenje. Bana. Kwanza kwanza niongee na mshauri. Bono. Hello. Wewe. Nani nimekuambia mvumba mimi kunilipa. Sasa. Baba anayo nianvea. Nani amekuambia ukula nyama? Mimi naambia mama zoe leo usasaka karo. Mimi kwanza mbona umekula chakula yangu? Hata mimi naambia mama zoe leo, mimi naambia kuna nigavia kilo mama yangu. Nani amekuambia ukula nyama? Mimi nakadhirika naambia mama zoe leo unaona kilo mama yangu. Kwanza ya nyama. Mimi naambia mama zoe leo. Nani nyama umekula? Mimi naambia mama zoe leo, mimi naambia hapana hapana. Wewe usiki. Mimi nakupenda ka nje. Alafu nikunikue, nikunikue. Ukunikue. Tumekuja kwa Nani amekuambia ukule? Mama swali. Nani mama swali? Hayo.